this problem is brought to you by the policy of Ella Motion. Tumetuma kuja kutaifisha hii nyumba na kila kitu kilichomo katika Najua ndugu zangu, yani nalia kwa uchungu. Wazazi wetu wangekuwepo, singekuwepo hivi sisi. Achia mkoba, achia mkoba huo. Achia mkoba. Tatizo lenu ndugu zangu kwamba nyinyi wenyewe yani mkiondoka hamniambii. Nyinyi mnajiondokea tu. Jana wewe hapo umepata matatizo hapo nataka umekosa kubakwa. Umeona? Kwa nyinyi mnanipa taabu mimi kaka yenu. Nataka uangalie humu mjukuu wangu. Bad.